kama kawa, kama kawaida, tunazidi tukizidi na mie wako mjomba ndani ya sema na mjomba. Mambo vipi na timu mjomba, kama kawa tuko ndani ya sema na mjomba show. Show moto zaidi tena ya kishua hapa ndani ya 254. Na asante sana for your support and for your feedback pale kwa mitandao ya kijamii. Show ya leo unaipata in high definition, yani HD. Manake yule mgeni ambaye tuko naye leo hapa ndani ya sema na mjomba show ni jamaa ambaye ukitaja tu gospel hip hop jina lake haliwezi kukosa pale. Ni jamaa pia ambaye anatuvuruga pale jikoni. Namzungumzia HD mwenyewe. Karibu kwenye show HD. Shukuru sana mjomba. Kwaje? Niko salama kabisa. Yeah. Thanks for having me. Yaani nashukuru baya sana. Mimi ndio nafaa kwa nikishukuru kaka. Kumbuka msikilizaji, tunataka tu kujua Holiday ucheza kama yeye kivipi ndani ya cheza kama yeye edition. Hapa tukicheza ndani ya Rimpa Green by Bailey's Ongata Rongai. Yeah. Usibanduke. Usibanduke. Boychild anaumia sana kule nje. Manake tunavurugwa, mama anasema kama HD anaweza pika. Wewe ni nani usipike? Unajitetea aje leo? Mimi sijitetei. Hao Boychild ndio anafaa kujitetea. Unacheki? Nafurahia kile nimeanza kufanya. Baadaye ilianza tu kama mchezo na sasa hizi imefika mahali, yani unajua tuko ndani ya mchezo, tuko ndani ya mchezo sasa hizi. Ukiongea joke pika Kenya, jina langu inatokea na nashukuru Mungu. Kabisa. So niko hapa hivi ku challenge Boychild yani. Unajua niko hapa kwa challenge. Sitaki maisha yenu kuwe ikuanywe. Yani nataka kwa challenge kidogo. Ni kitu ulianza kupika rangi ukiwa mdogo ama tu ni passion nimedevelop msimu wa quarantine? Nilianza kubake nikiwa mtoto. Mama ni professional baker. So tukiishi US alikuwa na bake. Na unajua pale ukiingia jikoni unamshika ile nini, unajaribu koroga koroga pale. So unalearn kitu moja mbili. Na my dad usema hakuna skill una acquire in life inakuwa wasted. Kweli kweli. Kwa hivyo mimi sikuwa najua itanisaidia siku moja in life in 2020. Kwa hivyo nilianza kubake nikiwa young, nikiwa mtoto. Lakini kupika nimekuwa tu nikiangalia TV, nikiobserve jikoni na all of a sudden nikajipata pale napika. Unacheza kama wewe. Nacheza kama ndani ya HD kitchen. Ndani ya HD's kitchen pale. Umetaja kwamba ulilelewa kule Marekani. Yeah. Ulizaliwa kule ama ulizaliwa hapa then ukakwenda kule? Nimezaliwa Kenya mimi. Actually hata nimezaliwa Machakos bro. Lakini naambia na watu wa product of many cultures. Yaani nimeishi Machakos, nimeishi US, tukarudi Machakos vile tulitoka US, tukahamia Nairobi. Kwa hivyo mimi nimeona mengi, nimeona kwingi, nimetembea kwingi. Safi kabisa. HD umekuwa kwenye muziki for a very long time. Long sana. Hip hop, mtu akitaja tu hip hop, jina lako lazima likuwe pale. Kabisa. Na tumeona ukiwa introduce wasanii wengi sana. Nakumbuka kuanzia zile enzi za Not a Joke, ikakuja Reason. Iko na Reason. Tukakuja tukafanya Nimso. Nimso. Preson. Ni mingi. Mara hiyo hiyo. Ilikuwaje mpaka sasa ukasema wewe mtaa tu kukua maana hip hop? Holiday, visa name, hip hop, pizza game. Most deaf unajua tu ni high deaf. Anyway, mi nilipenda hip hop nikuwa young sana. Vile tu nimekuambia, ukitoka US unatoka na hiyo influence. Nakumbuka mimi na sistangu Joey tukiachwa kwa nyumba, mom na dad wameenda kusoma ama job, tumeachwa pale tukidance MC Hammer. Unajua kuna group fulani gospel ilikuwa inaitwa DC Talk ya rap. So tumegrow up na hizo makassette. So hiyo influence tu imetufollow. Growing up nilikuwa na talent mingi za the arts. Nilikuwa na dance, nilikuwa na imba, nilikuwa na rap, nilikuwa na act. Hata nakumbuka nilikuwa college kuna time nilibuywa DJ equipment na my brother-in-law. Kwa hivyo nilikuwa najua my gifting iko kwa the arts, lakini sikuwa najua ni art gani. So nikazi practice zote nikuwa high school. Na ikafika after high school, one of my mentors anaitwa Dan Dambuki. Dan kama wewe. Shout out to Churchill. Mwalimu Kingangi akaniambia, tulikuwa naenda naye Parklands Baptist na Shila Mwaniga, akaniambia Dave, you can't be a jack of all trades. Yani chagua kitu moja ndio ushine kwa hiyo kitu. Na nikachagua rap, tukachilia muziki ya kwanza hii na jani bado inaendelea. Kwa hivyo ni vile nimeamua hapo ndio naenda na hapo ndio nashikilia. Lakini sasa tumekuona umeingia HD's kitchen. Namaanisha kwamba muziki unaanza kuiondokea polepole? Hapana. One thing about HD watu wanajua vizuri ni siachi kitu yoyote, nafanya naongeza vitu. Na diversify my portfolio. Naendelea kuongeza vitu. Hizi revenue streams zinaongezeka na nataka kuchallenge watu that you can do more than one thing in life. Si lazima ushikilie kitu moja, unaweza ongeza vitu. Ufanye vitu mingi. Kabisa. Chana unafanya hii, unatoa suti, unavaa t-shirt, unafanya hii, unawekelea apron ya t-shirt, unaingia jikoni.
Kani sana unacheza kama hivi. Cheza kama mimi. You are one of the most learned musicians in Kenya. Yeah. Yani ukaanza na degree, ukafanya masters na sasa unafanya PhD. Unacheza kama hivi kivipi? Ili kuweza kukula mbuku sawa sawa. Vile nimekuambia kitoto unafanya in life na make sure unacheza kama wewe. Kama wewe. Cheza kama wewe. Kama ukiingia jikoni pika vizuri. Hey. Ukiingia studio imba vizuri. Ukiingia pia darasani usome vizuri. Yeah. So I come from a family of scholars. Yani family yangu watu wamesoma kabisa. Mzee, my dad ni professor. PhD. My firstborn sister Eunice, PhD, UCLA pale in the US ya public health. Kabisa. My brother Mumo, akona MBA kutoka Harvard Business School. Wow. My sister Grace, MBA pia auditing. Joey na communications na business. So yani, pale hata my mama akona masters pia. So unaona, yani uko kwa hiyo family. Lazima tu. By default tutakuwa msomi, but napenda kusoma, napenda kulearn. Actually, spendi vitabu, naweza kusurprise. Guys, spendi vitabu. Like, sipendi kusoma. Soma hivi. Napenda kuwatch. Hata kwa devotions yangu, Bible na watch. Asubuhi, napenda kuangalia Food Network, Milan Cooking. Napenda kuwatch vitu na kusikiza mapodcast na vitu kama hizo. Yeah. So, nimejipata tu nasoma. Nikafanya Applied Computer Science first degree. Nikafanya MBA. Nika specialize in finance and strategy. Nika work as an investment analyst, UAP Investments na Alpha Review Advisory. Mungu akanifungulia njia. Nika ingia University of Nairobi. Nika na sasa inafanya entrepreneurship and small business development. Na research yangu iko in scalability of small firms. Check. So nafanya research hizi. Nimemaliza coursework. Singi class tena in life. Yeah. Nafanya research sasa. Yaani najaribu ku keep up na hizo vitu ambazo umesema. I cannot keep up, my brother. So ulikuwa chepe tangu zile enzi za ukiwa shule ya upili. Kusema kweli like nataka ku encourage watu actually on any point si lazima kuona excelling kitu ndio uifanye. Yani unaweza kuwa pia na bidii. Nilikuwa primary school nilikuwa unajua nilikuwa na pass sana, nilikuwa napita sana. Nikapata results poa sana KCP. But kuingia high school mchezo ikatokea, nikakuwa involved kwa vitu moja mbili mbaya drugs hapo zikaingia na ika affect my mind yani kabisa. So kusema kweli hata KCSE sikupita. Ilibidi after KCSE nifanye bridging courses for 1 year, nifanye pre-university for 1 year ndio niweze ingia university. But one thing about mimi, niko na bidii. Nilijichuna masikio nikasema life ni yako Dave, you have to make something out of it. Na nikatia bidii. Wow. Kwa hivyo mimi ni more of bidii. Sasa sema ati mimi ndio the most brightest guy in the room. No. Yeah. Wow, wonderful amazing story. Nashukuru. In 2019 uleza kutuzwa UN Volunteer of the Year. That's right. Pongezi sana. Nashukuru bro. Ulikuwa volunteer nini pale? Well, watu nipo umeuliza hiyo swali juu nipo ni explain ya watu hiyo inamaanisha nini. Haimaanishi nilikuwa na volunteer kwa United Nations. Inamaanisha yani nime excel kwa kazi ya philanthropy in Kenya na kazi ya charity na kazi ya non-profit industry. Yes, through the Muthengi Foundation. Nilianzisha na my sister Joy, shout out to Joy Muthengi. So tukaanzisha Muthengi Foundation to raise support ya education related needs in Kenya. Kwa hivyo unajua kama ni uniforms, kama ni vitabu, kama ni computers, kama ni solar lamps ndio watoto huko mashinani waweze kusoma jioni. Tumeraise support worth over 7-8 million the last 5 years. Na so nilikuwa natuzwa kwa kuwa a volunteer in my own organization. Joey Muthengi. Uhusiano wako naye iko vipi? Joey ni sistangu lakini pia ni rafiki yangu. Kabisa. Actually ni rafiki yangu sana. Sana mpaka saa nyingine nasahau kama ni sistangu. Mimi namchukulia kama rafiki. Kwa hivyo nikisucceed kwa kitu, yeye ndio anapigia kumwambia nimesucceed. Nikiwa na swali nataka kumuuliza, hapa nimepigiwa kuna hii deal ya HD's Kitchen unaonaje? Yeye ndio anapigia. Kama pia niko sad, yeye ndio anapigia weekend ananiambia kuja kwangu tukae, tupike, tukule. Unajua? Rafiki yangu. Ni uhusiano mzuri sana. Shukuru. Sasa HD. Mbona ukatoka Bambika? Mbona ukatoka Bambika? Watu wangu wa Bambika. Watu wangu wa Bambika nawapenda. Unajua
like kila kitu iko na reason na season. Kwa hivyo mimi hata sina jibu kwa nini nilitoka Bambika, but naweza sema HD mimi si jamaa young sana. Unajua nimefanya vitu mingi sana kwa industry na sasa hizi na believe ni time ya ku grow. Wacha nikwambie ukweli bro. Kama singetoka Bambika, sasa singekuwa nimekaa hapa na HD's kitchen kabisa. Nilikuwa naambia rafiki yangu huyu joke hapa hivi yako behind the scenes na mwambia bro, yani sasa hizi napigwa tu simu za biz kila siku na hii haiko hivi the last 3 years. Unajua inafikanga at a point in life lazima utake a leap of faith. Utoke kwa comfort zone. Jana nili update on Instagram, Facebook, Twitter kila mahali nikasema you can't walk on water if you don't get out of the boat. You are not born to be mediocre and to just stay afloat. Kweli kabisa. Get out of your comfort zone, get out of your boat. Kwa hivyo mimi kutoka Bambika napenda mafans wangu sana walikuwa na ni watch, nimetembea Kenya yote. Nimeona watu wengi kutoka ma CEO na ma governor nikiwa interview mpaka ma chefs na ma security officers. Zile hoteli zote zimelala na appreciate, na kama si wao singekuwa pale niko, but it's time for HD to get out of the boat, to start businesses, to make money, ni create an impact in Kenya through the Mudengi Foundation na niweze create employment in Kenya kabisa through the chain of kitchens ile nataka kuanzisha. By the way, nimetangaza hiyo hapa for the first time, sijasema. Wow, nimetangaza hapa. Wow. Endelea kucheza kama wewe. Cheza kama mimi. Na utafika, utakwenda mbali sana. Asante. Mwaka msikilizaji, tuko na HD mwenyewe tukicheza karibu ndani ya Rimpa Green by Bailey's. Kwa hivyo kama unapenda nyama choma, unapenda kukuchoma bila kusahau Kagu Special, Rimpa Green is the place to be. Rimpa Green is the place to be. Cheza mbali, maana kisema na mjomba chopa tu yaje tena kwa mpigo zaidi ya zaidi.